Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kutoweka kwa askofu Charles Oduor Owich ambaye alitoweka Jumamosi. Kwa mujibu wa mkewe Hellen Oduor, wanaume wawili waliwasili nyumbani kwao katika kijiji cha Kamolo, Alego Usonga, saa sita usiku na kudai kuwa maafisa wa polisi na kisha kuondoka naye. Mwanamke huyo anasema alipofika kwenye kituo cha hicho cha polisi hakumpata mumewe wala hakuona aliko. Kutoweka kwa askofu huyo kunadaiwa kuhusiana na mzozo wa ardhi. It's now time for our good authorities, members of the authorities, the police, to do, to carry on with their investigations. And the one thing I must simply say is that if they need our support, if they need even my support as a leader, we will help them. Wakaanza kuuliza mzee, wewe ndio tunataka. Nikawauliza mbona mnataka mzee, mnataka muende naye wapi? Wakanieleza wanataka kwenda naye police station ya Ndere ili aende akaandike statement. Nikawauliza statement gani na mzee mchana mzima hata hakuwa amekosea mtu. Za hizo hata mimi nilisikia uchungu kwa roho. Nikawaambia hata kama mnaenda na mzee, mzee hawezi akaenda peke yake. Mimi naye mtanibeba kwa pikipiki mkienda na mzee. Na saa hizo walikuwa wamefika wakatuambia au ni mapolisi. Huyu ni jamaa ambapo babu yake alimpatia udongo wengine, lakini kwa muda sasa kutoka mwaka ya 2014 mpaka leo bado wanangangania hiyo udongo. Waligeuza majina, wakauzia mwingine, mwenye kuuza hajaridhika, mpaka leo bado kesi iko kotini.